the reason why Tumbuhamba, this is the county assembly public participation. The first major teams ambazo tuko nazo zitapewa nafasi ya kuchezea pale free. The first zile timu kubwa sio zote kwa sababu the 26 team hatuwezi ruhusu zote ziingie pale. Ile straka baadhi ya madocument ambayo tuliletewa ikiwa imekuwa summarized. Imetolewa kwa County Integrated Development Plan ama CIDP. Tulishangaa hata tukaona kwamba speaker na staili ajegewe nyumba, hata ma MCA wajegewa maofisi yao, na ili hali wakati tulipitia mambo ya afya tukaona ya kwamba hospitali zetu huwa zinastahili kuwekwa mandawa kwa sababu ya kupigana na magonjwa. Yale machache tumeona yamewekwa kwa ile document, lakini tumepata zingine kama mambo ya alcohol and substance abuse yameachwa. Na ndio naomba serikali ya Kiambu County ikumbuke mambo yenye iliweka pale nyuma, ikasema ati ile revenue inachukuliwa katika hii maclubs and bars and clubs itaenda kutumika katika rehabilitation centers. Mambo ya mihadarati imekuwa juu sana hapa Kiambu. Ndio tunaomba serikali iweke hiyo mikakati. Ukiangalia kwa kina utakuta kwamba kuna hali ya kuongeza pesa za wamama, kuna hali ya pesa za vijana, lakini ukiangalia wale watu ambao ni walemavu hakuna mahali wametengewa pesa zao kwa sababu wamewekwa pamoja na wamama na vijana. Lakini unajua kama vile hali ipo, kuna pesa za wamama, kuna pesa za vijana, lakini hatujawahi kuwa na pesa za walemavu ambao imetengwa kwa sababu yao ili wakaweze kukopa, ili wakaweze kufanyia biashara. Pia ukiangalia katika hali ya uajiri ama kuandika watu jo kazi, utakuta ya kwamba katika ofisi zetu za hapa Kiambu utakuta hakuna watu wengi ambao wameandikwa ambao ni walemavu.